viewers, you're watching from wherever you are from, I'm seeing a very black thing here. I don't know what is this. And I'm seeing my eye here. Nini hii mama? Mimi wakati apostle alikuja, ile siku ya kwanza niliingia pale kwa gate, nikakuta mtu ameketi pale ambaye tulikuwa naye hapa kitambo. Nilipomuona nilienda nikamsalimia. Tuliposalimiana usiku huo nililala, nikaona waganga wamekuja kwangu. Pale walikuja wamebeba mabagi. Sasa nikawauliza mnataka nini, wakaniambia umetusumbua sana, umeharibu vitu vyetu vyote na hatutakuruhusu. Sasa ikawa walikuwa wanataka kuninguza ulimi wangu. Mimi nilipoona wanataka kuninguza nikakataa. Tukapigana nao mpaka nikawashinda. Pale nilipowashinda ile kukimbia, nilikuta yule mtu pale nje. Nilipomuona nikaona kama nimepata msaada. Nikamwambia jamani nisaidie, akaniambia kwenda huko nikusaidie nini wewe kazi. Bado nikuota. Nikuota hiyo sasa huyo mtu. Kutoka hiyo siku pastor, nimesumbuliwa na wachawi kwangu. Usiku kila nikilala wachawi wanakuja. Sijui wanataka nini kwangu na mimi sijawahi waruhusu waingie kwangu. Ni mayo umekuta imewekwa? Nilikuta hapo kwa mlango wangu. Asubuhi? Hiyo saa 10 ya usiku nilipotoka tu nilikuta hapo kwa mlango. Ukienda kulala haukukuta mayai? Sikuacha. Haukuacha. Baada ya kupigana ndio nilisikia kuna watu pale nje. Kufungua nikakuta hiyo mayai. Nipakwa marangi meusi. Aya, na hii nayo? Aya, hiyo nayo Sunday tulipotoka hapa kanisani. Usiku tena nikaona wale watu wananipiga. Kupigana nao, kumalizana nikaamka, nikasikia ni kama kuna watu. Nikifungua ule mlango nikapata hiyo kitu nimeekelewa kwa slippers. Hii ilikuwa kwa slippers. Hiyo ilikuwa imeekelewa kwa slippers. Ehe. Ndio nikachukua hizo vitu nikaziweka. Nikaweka ile mara ngapi? Mara 5. 1 2 3 4 5. So in the name of Jesus, nafuga hiyo vifugo zote. Zote ninazifuga. Haribu hiyo kazi yote, mipango yote, ilikuwa imepangwa kwa anga ya huyu mama. I destroy it right now, in the name of Jesus. Nimeondoa hiyo kisirani, ilikuwa imewekwa hapo. Uchawi na uganga, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Aliharibu vitu vyetu. Vitu zenu? Kwa crusade huko Freetown. Alivaa mshipi wacha. Na haribu kwa madhabahu yenu. Na haribu kwa hiyo anga ya Mombasa. Na haribu yote popote mlipo. Fire of the Holy Ghost. Every forces of devil, majini na uchawi na waganga, fire is on you. You are free now. You are free. You are free. You are free. You are free. Nimekuregeshea anga yako. Mama, umebarikiwa. In Jesus' name, you are free.